Arakisha kwenda. Arakisha. Uliweka nini? Uliweka nini? Uliweka nini hapo? Umeweka nini? Eh? Ulifunga nini? Ndoa. Huyu, huyu. Eh? Ulichukua nini? Ulimchukua bwana yake. Bwana yake. Haya, chukua mizigo yako. Nilichukua. Ulitumia njia gani? Nilifunga. Ulifunga nini? Hapo. Ulifunga nini hapo? Anaachana na bibi yake. Akienda. Aliachana. Aliachana na bibi yake. Ulifunga hapa? Nilifunga. Ulitumia nini? Nilienda. Nikatengenezwa. Nikamwambia nikilala na yeye. Kwake kutaka moto. Sasa ameachana na bibi yake. Bibi yake ni wa maombi. Ni wa maombi huyo mama. Mama kashika. Haya, piga nduru uende. 2 3 Shida yangu ni ndoa, pastor. Ndoa ina nini? Mimi hata sijui venye iliisha. Tumesumbuana na bwana. Mkasibuanaje? Yaani tulikosana tu kwa simu, nikama akaniambia anakuja live, yeye ni Jeshu. So nikamwambia, mbona unanidanganya na uko live? How do you feel kulala kwa mwanamke mwingine na hakuna convoy? Ile convoy wanaendanga transfer. Oh. After nini budget kusomwa. So akaenda live mahali kwingine. So mi nikazidi tu kuomba. The moment nimeomba, naenda church in the morning, nikipeleka mtoto shule, bwana amekuja, amechukua manguo na ameenda. After kuenda akaniandikia message, akaniambia tafuta kamjinga kengine, mi nimeenda. Nikamuuliza, jue ni bwanangu na tumezaa watoto wawili, umeniacha aje? Mi ni ile tu ujinga ya mapenzi, nikakimbia hapa drive-in. Nikaambia mama mwingine akimpigia simu niongee na yeye, akaniambia wewe fanya hivi masi, rudi Kayole uchukue mtoto na kuja kumpigia pastor. Hakuchukua. Mimi ndio nikasema, nikakaa kidogo, nikaambia sister yangu mimi naenda Gurunga, Mungu ananiambia tu niende Gurunga 3 days hii yake mwenye niende 3 days dry fasting. Pastor, nimeenda juu, kuna mama huyu wa Mombasa wanakuanga na yeye, nimeenda juu ya huyo. The moment nimerudi, nimerudi on Tuesday, nikakaa Wednesday. Thursday, msichana mwingine akajitokeza. Msichana. Yeah. Sasa venye alibeba manguo, alienda kwa msichana tena mwingine, ati Githurai. So nikachukua tu hiyo message, nikamtupia. Huyo msichana akaniambia, tika ukijua, mimi ni bibi wako wa pili. Nikamuuliza, kwani wewe ndio unaoa bwanangu? How comes yeye haniambi? Unaona? So mimi nikamuuliza, hebu basi ambie huyo bwana yako niko na haja naye juu watoto hawajakula na hajalipa nyumba. Akaniambia usijali, watoto watakuwa nasomeshwa, wewe jipange. Unless utafute boyfriend. Sasa mimi pastor, at my age natoa wapi boyfriend? Hata hakuna. Sasa mwili wako ulikuwa unasikia nini? Private part zako. Mimi sijui kunaendanga aje. The moment amekuja na breed, sasa namwambia nini unakujanga, naanza kubreed. Akikuja una breed. Naanza kubreed na hatujalala. Ndio asikuguze. Yeah. Sasa ni mimi, sister yangu akaniambia, "Ai, masi, kunaonekana kuna kitu inaendelea yanga, hebu omba." So mimi naambia mabeste zangu, "Akinisaidieni na maombi, lakini siwaambii ni nini." Mimi sasa mliongea na bwanako lini mara ya mwisho? The last kuongea na yeye ilikuwa May 27. Hadi wa leo hajui venye tunaishi. Simu anachukua? Hachukuangi, pastor. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niondolee uchawi. Niondolee uchawi. Na unibariki. Unibariki. Maadui. Maadui. Mkulane wenyewe. Mkulane wenyewe. Father, I speak healing in the body, in the spirit. I now command the husband to come back. In the name of Jesus Christ. Pokea mamlaka. Pokea spiritual power. Na ufanyike nabii. Fanyike nabii makao rakapa. Yes. Unana. Nabii. Mario. Yes. Yuterina. Sama hiyo kitabu. Yes. Unana. Baba kiu. Amen. 1 2 3 Amka. Bwana yako anapenda kula chakula gani? Anapenda kula nini? Upenda kukuna chapo sana. Haya, shika. Umenunua unga ya chapati. Eh? Pasta. Yeah. Oi, kai. Yeah. Oh, ni kuongeza ingine. Kwa nini umejua na kala hivi ya kuomba omba pesa kwa watu? Unaomba omba? Eh, wacha basi nikupe nyingi. Shika. Oh.
Gai, kumbe he, ununue shapati. Bwana jo, shapati iku. You are blessed. Umelegeshewa leo. Oh, thank you. Thank you, thank you. Eh, nani? Sisake kwa ananiambia, ati wewe maso unanikarisha mimi nataka kwenda kudariviwa. Sister yuko wapi? Wewe ndio umemleta. Ukamwambia twende. Twende kwa Pastor Nganga. Ukamwambia umetoka wapi sasa? Tumetoka Kayoni, kamwambia ukinikarisha tupatane bere. Na akarakisha tukakuja. Mkakuja. Yako ni nini? Yangu mimi ni kuota ndoto ya kukulishwa chakula. Chakula. Na kukibishwa na baa huko juu. Unaenda kufanya nini huko juu? Sasa sijui hapo inaisha. Unapaa juu. Na kipia kwa miti kwa manyupa. Sana sito kuna edaje. Haipata kazi. Kazi yake ni kusurura hata rangi kwa nyumba. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Uniweke uhuru. Sitaki shetani. Nataka Yesu. I now command healing spiritually. Upokee healing in the spirit. Na kufunika na damu ya Yesu. Nyumba yako isiwe na kilio tena. Hakuna kukula na wafu. Shhh. Lala.